عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. شيخ وصلي شمني وزيواكو وليوك هنا عم أمباو مليز كبار كذا ومكوي كافو. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرناه من سورة الإخلاص. آمين. وما هللناه وما صلينا ولا حبيبك محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وأوصل اللهم ذلك ثواب ثواب مثل ذلك إلى حضرة حبيبنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع المؤمنين والمؤمنات ومشائخنا وأجدادنا وآبائنا وأمهاتنا وكل من تعرف نسبا ودينا. اللهم اجعل فداءهم من النار. اجعل فداءهم من النار. اللهم اجعل فداءهم من النار. اللهم اجعل فكاكا لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال القيامة. جمعنا وإياه في دار كرامتك وسكرامتك مع عبادك الصالحين صلى الله وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. asante sana asante sana kutoka katika studio zetu za ZBC tu wema unaendelea jijini Dar es Salaam tukiwa hapa mubashara live Masjid Mtoro leo katika Busati la Mtoro. Busati limebeba nani leo? Busati limebeba na mwenye jiji la Dar es Salaam. Anaitwa nani? Fadilat ad-da'i ila Allah Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi Umar Wakawambwa, imamu mkuu wa Masjid Kichangani. Hapa alikuwa imamu na yeye ni imamu na babake alikuwa imamu na yeye imamu. Insha Allah uwanja huu tumempa leo atambaye nao wa Busati la Mtoro kwa kuzitengeneza nyoyo za watu na mada inayosema maisha baada ya Ramadhan. Ndugu mtazamaji, muangalie Sheikh wa mkoa amekaa kutaka kuzitengeneza nyoyo za watu. Fadhi tafadhal mashkur. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد فيا عباد الله أحييكم بالتحية الإسلامية الطيبة الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha kwa neema nyingi tofauti na anayetufadhilisha kwa fadhila zake kubwa kwa kila kheri ambayo kwamba yeye inamridhi lakini pia inaturudishia manufaa sisi kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukusanya katika wakati huu mtukufu pahala hapa patukufu katika muda miongoni mwa nyakati tukufu. Lakini pia nachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sana mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko, shida za hapa za pale, lakini kamwe hakurudi nyuma katika kuhakikisha risala na ujumbe aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwetu umetufikia. Aliyafanya hayo mchana usiku katika mazingira ya hali zote na misimu yote pasi na kuangalia joto, baridi, mvua. Lakini alifanya kazi huko akisema taraktukum ala almahajjatil bayda layluha kana hariha la yazighu anha illa halik. Maneno haya ameyasema kama wanavyosema watu wa tarehe muda mchache kabla hajafariki kwa miezi kadhaa. Baada ya kuitizama kazi yake alivyoifanya akasema sina wasiwasi, punde tu nitaondoka kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala
lakini nyinyi taraktukum ala almahajjatil bayda, nimekuacheni katika mafundisho mwenye ameita albayda, meupe mno yasiokuwa na kigagaziko wala hayana tofauti usiku wake wala mchana. Hakuna atakayepotea ila yule atakayekengeuka kuyaacha mafundisho kama haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Ramadhani na baraka ya darasa hizi, basi sisi tuwe ni wale ambao tunayakamata na wala tusiwe wenye kuyakengeuka mafundisho haya. Amin ya Rabb. Baada ya kumswalia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitangulize shukrani za dhati kwa uongozi wa Masjidi Mtoro, inshallah, lakini pamoja na crew nzima ya ZBC tu wema unaoendelea nami kunipa nafasi hii kuwa ni mmoja kwa wale watu ambao watatabaruku kufanya chochote katika mwezi wa Ramadhani chini ya kipindi hichi kitukufu au darasa hili linalojulikana kama busati la Mtoro. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Amina ya Rabbi. Amin. Awatengenezee mambo yao. Amin. Awaondoshee kila aina ya changamoto zinazowakabili katika maisha yao ya kila siku. Amin. Na sisi wote tuingie katika mfuko huo ili tuishi salama mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atatukitari kurudi kwake, basi turudi aliyakuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Amin. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi, naam, waumini mliojitokeza. Wakati huu ni mgumu sana. Wakati ni mgumu na Ramadhani hii imefika mwisho. Watu sasa wanafikiria masala ya sikukuu. Najua hakuna kilichowasukuma kuja kusikiliza hadhara huu na darasa hii isipokuwa mapenzi yenu ya dhati. Mwenyezi Mungu ayadumishe mapenzi haya. Tupendane hapa na paka tukirudi kwake Mwenyezi Mungu. Pia ili kipindi kiruke, kuna watu ambao wametoa vyao. Wametoa vyao. Wametoa mali zao, wametoa fikra zao. Nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo mema. Amin. Awaondoshee kila aina ya matatizo. Ndugu zangu, tumekutana na hii ni ada ya Waislamu kukutana. Silka yetu sisi na sifa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'anul Karim, ametuita kuntum khaira umma. Kuntum khaira umma. Nyinyi mmekuwa umma bora. Al-khairia. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Ya subhanallah. Mmekuwa umma bora katika nyuma zote zilizoletwa katika makundi ya watu. Ukitaka kujua nyumati ngapi zimepita, rudi katika kujua idadi ya mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu aghlab ya kila mtume alikuwa na umma wake. Kila mtume alikuwa na umma wake. Basi yeye mtume na umma wake sisi tunawashinda kwa misdaki aya hii. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kitu gani kilichotufikisha katika khairia na ubora huo? Ile aliyosema mbele, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Msalim tu Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Hii ndio sababu. Sababu nyinyi wakati wote mnaamrisha na kuamrishana mema na kukataza na kukatazana mabaya, na mnaendelea kumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuthibitishie hayo. Imam Ali anasema man alima makanahu faqad naja. Mtu mwenye kuijua nafasi yake ameokoka. Basi hiyo ndio nafasi yako. Mtu wa Mtume Muhammad, wewe ni umma bora
Na kilicho upandisha katika umma bora, una kazi tatu. Kutwa, unawaamrisha watu mema, na wakati wote unawakataza mabaya, na desturi yako ni kumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi tusikikose hata kimoja. Sasa katika kazi yetu hiyo ya ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar ndio inayotuweka katika viriri na member kama hizi. Mada yetu maisha baada ya Ramadhani. Maisha baada ya Ramadhani. Imekuwa ni desturi ya watu kubadilisha mazingira na maisha kutokana na muda wanaoishi. Mtu katika Ramadhani anakuwa vingine, baada ya Ramadhani anakuwa vingine, kabla ya Ramadhani anakuwa vingine. Hiyo ni sawa. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ukisoma unaambiwa walikuwa na desturi moja. Wanaipokea Ramadhani miezi sita kabla ya ujio wake. Miezi wapo katika heka heka za mapokezi ya Ramadhani. Sio siku sita au wiki sita au masaa sita. Sita ta ashhur, miezi sita wanaipokea Ramadhani. Kisha ikitoka wanaiaga kwa kuisikitikia na kuikosa miezi sita tena. Tumsalie Mtume Muhammad. Hao ndio maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale aliowataja Mwenyezi Mungu, Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثل كما تجي مungu محمد رسول الله والذين معه نوالي ولكونا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم ولكوني وكالي كواسيوكوا وإسلام لكن وينيه كوينيه wanahurumiana. Always ndio tarahum, wakati wote utawaona ruka'an sujjada, wanafanya ibada wakati wote. Tarahum ndio imetumika hiyo fi'lu mudhari hapo. Fi'lu manake kila siku, kila wakati, wakati wowote wao ni watu wa kuabudu. Imekuja fi'lu mudhari nyingine, yabtaghuna fadlan min Allah, wakati wote wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na nini, waridhwana. Hawa ambao Mungu anawaeleza hivi walikuwa wanaipokea Ramadhani miezi sita kabla, na wanaiaga Ramadhani miezi sita baada yake. Maana yake maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama hawakuwa na tofauti ya maisha kabla na baada ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Hiyo kumswalia ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndo maana yake. Yani humtofautishi maisha yake akiwa kwenye Ramadhani nje ya Ramadhani, kwamba huyu ukimwona sasa kafunga huyu. Huyu sasa hivi leo hajafunga. Hawakuwa hivyo.
Ramadhani kwao ilikuwa ni msimu wa kuongeza. Haukuwa msimu wa kuabudu. Msimu wa kuongeza. Kwa sababu Mungu anasema tarahum rukaan sujadan. Alafu yabtahuna fadlan min Allah. Kwa hiyo Ramadhani kwao ikija wanaongeza ongeza tu. Kwa sababu tayari wapo katika rukaan sujadan yabtahuna fadlan min Allah wa ridwana mpaka muonekano wao simahum fi wujuhi min athari sujud. Ndio ukiwaona tu Rasuli Muhammad sio mimi na wewe ukitokea tu huyu leo yuko kwenye Ramadhani leo. Ramadhani ikiondoka huyu leo wala hayupo katika Ramadhani. Utamjua kwa mavazi yake, kwa maneno yake, nyendo zake, vyakula vyake, hata ile mikogo. Hata hapo msikitini akiingia haja huyu mtu leo yupo kwenye Ramadhani. Ngoja Ramadhani iondoke anapokuja sasa huyu leo akufunga. Watu tutakao kwenda kusimama nao mstari mmoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tupate kupimwa na kuhesabiwa matendo yetu. Wao always tarahum ruk'an. Sujadan. Nini? Yabtahuna fadlan min Allah wa ridwana. Alama yao sio Ramadhani, alama yao min athari sujud. Alama yao ukiwaona tu sahaba katokea. Kwa nini nimeanza hivi? Ninachokitaka nasi tuwe kama maswahaba wa Mtume Muhammad. Sasa Mungu anawataja, anasema ulaika alladhina hadahumullah fabihudahu muktadi. Hao ndio Mungu kawaongoza, na nyinyi fateni miongozo yao. Mtafute wote katika maswahaba muige kabla hujafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mchukue Abu Dharr muweke, Hudhaifa ibn al-Yaman muweke katika maisha yako, Muadh bin Jabal msome radiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar msome, Sayyidina Umar ibn al-Khattab msome radiyallahu anhu. Mungu awaridhie wote. Amen. Walikuwa hivyo. Na ndicho alichosema Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuletea hii Ramadhani. Nisikilizeni vizuri. Mwenyezi Mungu anasema hivi: Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu. Nimesimama kwa kusudi hapo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu. Nitarudia mara tatu ili nikuonyeshe kitu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu. Uone kitu. Mwenyezi Mungu asema kutiba alaykumu, hakusema kutiba alaykumus sawmu. Lakini kuna sehemu nyingine kaitaja sawm. Wahuzi ilayki bijid'in نخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. Ndio Sheikh Walid. Mimi nitasa nafasi ya maswali leo sina. Hizi raha hizi. Twende. Mungu atujalie kila la kheri. Umeiona hiyo? Mama Maryam, tuanzie huko. Tuanzie kwa Mama Maryam. Alivyoshika ujauzito ule wenye muujiza mkubwa ndani, ukafika wakati wa kujifungua, mambo yakawa magumu kwa sababu kuzaa ni kitu kikubwa, kizito sana. Msiombe nyinyi, sikizeni hivyo hivyo, kuzaa kitu kigumu.
Na pale ndo Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema amepesisha. Amefanya wepesi. Kule ule uchungu ule ndo Mungu anasema nimeufanyia. Angeuacha huo original huo sijui kama mama zetu angekuwa hai. La ilaha illa Allah. Anasema thumma sabila yasara. Thumma sabila kisha njia ya uzazi kaifanya nyepesi ndo vile kwa kina mama wanakufa. Je, ingekuwa hivyo? Yenyewe nyeji tieni ujeuri tu kuwasema sema na kuwadharau wakina mama. Mbaya. Mama Mariam uchungu ulivomjia, njaa imemshika, kiu kikali, pressure inapanda, kizunguzungu, kukaa hataki, kusimama hataki, kulala hawezi. Mwenyezi Mungu akamletea sauti. Akaambia sogea pale kwenye kigogo cha mtende. Akasogea. Akaambia sasa hapo wahuzi ilaiki bijidhi inakhla kivute kwako kivute kwako kigogo cha mtende na ukisuke suke. Jawabu lake tusaqit alaika alaiki rutaban janiya zitaanguka tende ambazo ziko tayari kuliwa ndio rutab janiya eh? Lakini hazianguki ila fayai. Hapa kwanza kuna faida moja, hakuna kula bure. Nyie mnapenda kula tu, kula bure sio bure shekoli. Dezo eh. Kuna mtu anataka kujisikia kala tu. Juzi kabla ya Ramadhani napenda kutoa mifano, saa 7 za mchana nimekutana na mtu ambaye afadhali shekhe nimekuona sijakunywa chai. Nikaambia kaa hapo hapo kuna pick up nzima ya chai ya rangi inakuja. Saa 6 uja kunywa chai unako. Wahuzi ilaiki bijidhin. Kwanza ni mwanamke, pili ana uchungu, anataka kujifungua. Si ndio Mungu angemletea zile ruta benjania mdomoni? Ambia hakuna hicho kitu. Tikisa kigogo. Darasa unaoipata hapa na wewe ukitaka kula tikisa. Msalieni Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallam. Msalieni Mtume Muhammad. Bado jamani, msalieni Mtume Muhammad. Fanya kazi upate kula. Fanya kazi. Chimba mitaro, piga zege. Fanya kazi. Huyu mwanamke anataka kula. Tena anamzaa Mtume Isa ibn Maryam. Singekula bure tu. Eh? Lakini hakuna hiyo. Kanuni, fanya kazi, ule. Utaki kufanya kazi, funga. Sitaki kuelezea hayo. Yamekuja tu kwa sababu kazi yetu ni walimu tunayagusia. Fanya kazi, ule. Na kufanya kazi sio lazima uajiriwe. Kuwa kibarua. Kuomba omba itakiwi. Muislamu ni haya. Ibu kuomba. Nini unaomba? Itakiwi. Kidogo mguu wako. Mguu wako mbona na wewe? Mguu wangu mimi na wewe. Msalimu Muhammad. Basi akamwambia zitaanguka tende. Fanya nini? Fakuli. Kula. Piga mstari hapo. Piga. Fakuli. Nini? Kula. Alafu washrabi. Kunywa. Piga mstari. Wakari aina. Na usiwe na wasiwasi. Tulia. Baada ya kula na kunywa mambo safi. Darasa inakuja. Fa imma tarayina minal bashari ahadan. Ukimwona mtu anakutia tia maneno, we mwambie inni nadhartu lirrahmani sawma. Mwambie mimi nimeweka nadhiri kwa Mungu kufunga. Sikala huyo. Sikanywa. Kwa hiyo sawmu sawmu. Unaweza kuwa umekula, unaweza kuwa umekunywa, lakini uko katika sawmu. Lakini siyam haina kula, haina kunywa, ndio kutiba alaikum siyam. Kiufupi, swaumu muda wake ni mdogo. Swaumu ni muda wake. Siyam ni mwaka mzima. Swaumu
ni kujifunga saa ingine na kusema tu. Kamba mimi nimefunga leo, manake utaki kusema. Mimi nimefunga leo, saa ingine umekula lakini utaki kunywa maji. Mimi nimefunga, umekunywa maji tu hutaki kula. Mimi nimefunga, sitaki kuona, nataka kusikia. Ndio swaumu. Lakini siyam kula, kunywa, matusi, kusema. Siyam inachukua makubwa, siyam inachukua muda mrefu. Kutiba alaikumu siyam kwa maana hiyo. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama mlivyolazimishwa, walivyolazimishwa kufunga waliokuja kabla yenu. Kwa nini? La'allakum tattaqun, kwa fi'il mudhari, ili muendelee kumcha Mungu mwaka mzima. La'allakum tattaqun, ili mbaki katika sifa ya ucha Mungu. Tunavyotakiwa maisha baada ya Ramadhani ni haya tulioonyesha katika kipindi hichi cha Ramadhani. Maisha baada ya Ramadhani wallahi ni haya tulioyaonyesha ndani ya Ramadhani. Sidhani kama kuna mtu tukitoa mfano leo tu katukana. Nani katukana leo? Hakuna Sheikh. Nani leo kaiba? Hamna, watu wanaogopa. Nani leo kamsengenya mwenziwe? Hamna. Nani leo kabishana bila sababu? Maki mimi nimeona juzi bwana raha ya swaumu. Simba na Yanga zimecheza, zimefungwa zote, na asubuhi watu hawakubishana. Nikisema kweli wamefunga hao. Kweli, kipimo. Kipimo. Yule kafa huku, huyu kafa huku, asubuhi tumefunga. Maki tumekula daku usiku safi, asubuhi tumefunga. Ukiona siku ile watu wamebishana hawakufunga. Maisha haya, haya tulioyaonyesha ndani ya Ramadhani, ambayo Mwenyezi Mungu amealetea kheri mpaka mvua tumepata. Ah, ni kweli. Palikuwa na jua kali sana. Tumeanza Ramadhani na jua kali, kali. Ile Jumanne kali. Kuna mmoja nakumbuka katika mashake zangu, tumekaa darasani kasomesha, baada ya darasa kakaa pembeni siku ile ya kwanza, akamtuma mtu, "Nipe maji ya kunywa." Wakaambia, "Sheikh, leo si tumeanza kufunga sasa." Jua kali sana. Aisha sawa. Jua. Lakini baada ya wiki moja tu hali imeanza kufanyaje? Mseremka kabisa. Ni swaumu zenu. Allah. Sallu ala habibi Muhammad. Ni maisha yenu ya kiucha Mungu mliomuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabisa, kabisa. Ni istighfari zenu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu ametaja katika Qur'an. وَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Mwana Mungu hana shobo, haongopi. وَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Asema, nikawaambia mtakeni msamaha Mola wenu. Kama tunafanya أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله. إيو. نستغفر الله نستغفر كلا مسكتي ما شاء الله الفجيري كلا مسكتي أظهوري كلا مسكتي على سيري كلا مسكتي مغاربي كلا مسكتي عشاء بعد عشاء دوكوني تراويه دولنا كثيريو نستغفر الله. Mwenyezi Mungu ameleta ahadi yake. Inna al-ahada kana mas'ul. Wa kana wa'dullahi haqqan. Yursilis samaa'a 'alaykum midra. Angalia Kariakoo ilivyopoa. Mvua ni matendo yenu katika mwezi wa Ramadhani. Maisha baada ya Ramadhani ni haya. Maisha ya takwa. Kila mmoja katika nyinyi na mimi mwenyewe tulikuwa tuna wasiwasi mkubwa Ramadhani inakuja itakuwaje. Leo Ramadhani ya 28 kwa sisi wa Tanzania, nani hajafuturu? Watoto wamefuturu. Nani hajakula daku? Kula. Wote tumefuturu. Tena tumefuturu kweli kweli. Madaku tumekula ya nyumbani na ya kualikwa. Na tunakwenda katika sikukuu. Ni maisha sahihi tuliyoyaonyesha ndani ya Ramadhani.
maisha yetu baada ya Ramadhani tunabaki, tunatakiwa tubaki hapa hapa kama maswahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miezi sita mingine mpaka inakuja Ramadhani, ili tuendelee na hali hii ipi ya takwa. Ya ndio Mungu kasema pale la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Tumeuonyesha ucha Mungu, na ucha Mungu sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alayhim barakatim minas samaa'i wal ard. Aya hiyo, walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lau watu wa Dar es Salaam watamuamini Mwenyezi Mungu na watamcha Mungu kama alivyoonyesha katika Ramadhani, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, tutawateremshia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Ni haya tunayoona ala rasuli Muhammad, mvua inakuja, umeme haukatiki, maji yote yamejaa. Kabla ya Ramadhani tulikuwa hivi, tukirudi kule kimbembe kile tunakirudisha sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas. Mungu anasema haya mabaya mnayoona bara na baharini, visiwani, wapi, ni nyie wenyewe yanakuja kwa chumo za mikono yenu. Mwenyezi Mungu ametufanyia advertise, katuletea Ramadhani, tumeipokea Ramadhani, tumeona. Na nakwambieni, chunguzeni baada leo, hakuna Ramadhani hata moja nyuma na itakayokuja mbele itakosa mvua, hata ikija wakati wa kiangazi. Kweli Ramadhani lazima ije na mvua. Kabisa Sheikh. Kutokana na maisha yenu. Sidhani kama kuna mtu kakosa kuona Ramadhani imekuja haikuwa na mvua japo siku moja. Mimi sijaona Sheikh. Nitakuwa maisha baada ya Ramadhani ni haya tulioonyesha ndani ya Ramadhani. Ni maisha gani? Maisha ya takwa. Inawezekana ikawa unapata tabu, huijui hiyo takwa ni nini. Maana ke takwa, takwa. Takwa ikakutia tabu. Takwa ndio nini? Hiyo la'allakum tattaqun ndio kitu gani? Ishawahi kumkuta shake mmoja kama hivyo anasema, we jamaa ihdharu wal hashish, yani acheni kuvuta bangi. Bangi kitu kibaya sana. Kaona watu wanamtolea macho tu hivi. Akagundua hawa hawajui bangi hapo. Akauliza hal ta'lamuna al hashish? Akamwambia hatujui sisi bangi. Sala la hawla wala quwwata illa billah. Akatizama kulia kushoto, akapandisha kofia juu, akatoa pisi la bangi. Hadha huwa al hashish. Kumbe ndio mvuta bangi mkubwa. Sasa naweza kuwa nasema maisha baada ya Ramadhani ni haya ya takwa, ikawa nyie hiyo takwa yenyewe hamjui. Hal naarifu ma huwa takwa? Takwa ya watazawadu fa inna khaira zadi takwa. Atakwa, chukueni zawadi, bora ya zawadi ni nini? Ucha Mungu. Ucha Mungu ndio takwa. Qur'ani tu inaanza alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudal lilmuttaqin, takwa hiyo. Ziko nyingi katika Qur'ani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Makhraja, mwenye kumcha Mungu, Mungu mfanyia michongo. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Mungu tunamfanyia mambo yake mepesi. Yani takwa imetajwa, imetajwa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ittaqillah haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'a, mche Mungu popote ulipo. Jamani, kumcha Mungu ndio nini? Nisikilizeni sasa kuanzia hapa. Muhadhara utakuwa mfupi, mpate nafasi ya kuniuliza kuhusiana na takwa, lakini nisikilizeni kuanzia hapa. Ya jamaa, takwa ni mambo manne. Kama una kalamu andika, au kama una chochote rekodi. Na hayo manne kabla sijayasema
ndiyo unatakiwa hivi sasa uyachunguze. Umeyachuma kwa saumu ya mwaka huu iloletwa kwa lengo ya hayo mambo manne au umeyakosa? Ukiyakosa, tumebakisha siku moja mbili. Jitahidi upate, wala usiwe na wasiwasi. Mbona nimeyakosa na Ramadhani imefaje? Imefika mwisho. Imam Ibn Taymiyyah anasema al-ibra fi kamali an-nihayati wala fi nuksani al-bidayat. Al-ibra fi kamali an-nihayati wala fi nuksani al-bidayat. Mazingatio ya jambo lolote ni katika yale makamilifu unaoyakamilisha huku mwisho, wala haitizamwi mapungufu uliyofanya mwanzo. Mashaallah. Rasuli Muhammad, inawezekana huko mwanzo Ramadhani imekuja na makovu mengi, mashimo, nyufa nyingi. Usiogope, hapa siku moja mbili tatu zilizobaki unaweza ukajiweka vizuri ukamaliza kule. Tumswali Mtume Muhammad. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku zote alikuwa akiamka asubuhi ana dua muhimu. Na we ihifadhi hiyo kutoka kwangu, imethibiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu, mwisho. Mwenyezi Mungu jalia bora ya umri wangu mwisho. Wa khaira amali, na bora ya matendo yangu, swala zangu, saumu zangu, hija zangu, zaka zangu, tahajjudi zangu, tarawih zangu, na kila kitu hawatimahu. Jalia miisho ya hayo matendo yangu ndio iwe bora kuliko kuangalia hapa katika Allahu Akbar, kule kwenye assalamu alaikum wa rahmatullah, huku kuwe kuzuri zaidi, kutatengeneza kule kwenye Allahu Akbar. Na mara nyingi ukitizama utaona sisi tunakosa. Unaanza vizuri tu, Allahu Akbar, uko kwa Mungu. Ukianza alhamdulillah, una huyo unatoka, unajikuta uko kwa mparange, kigogo, uko wapi, mpaka unatoa assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh, hujui umefanya nini. Kumbe inachotakiwa huku mwanzo anza kawaida, kule mwisho ndo uwe strong. Sijui inaeleweka sana. Hata hii swaumu hii, cha ajabu sisi tunaianza kwa force mwanzo, huku mwisho tunalegea. Utamwona mtu siku ya kwanza anafunga, anasoma Qur'ani, anasimama tarawih, anasimama tahajjud. Kadri Ramadhani inavyokwenda mbele, anapungua. Mpaka mwisho msikitini aje na Ramadhani haijaisha. Mtume SAW amesema, wa khaira amali khawatimahu, na bora ya matendo yangu miisho yake. Akasema, wa khaira yaumi yauma alqa, na bora ya siku zangu utakazonijalia kuishi ulimwenguni, siku bora iwe ile ya uma alqaka, siku nitakayokutana nawe siku ya kiyama. Tumsalimu Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Hii yote akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenzetu yeye alikuwa ni mujabu dua, anakubalika dua yake. Mwenyezi Mungu akamwambia, walal akhiratu khairu laka minal ula, mwisho wako ni bora kuliko mwanzo. Wewe kapata dua yake kabla hajakufa, walal akhiratu khairu laka minal ula, bora kwako wewe mwisho kuliko mwanzo. Sasa nataka nizungumzie takwa katika mambo mangapi? Manne. Yatizame mambo manne hayo umeyapata. Ikiwa umeyapata, fabiha wa ni'ma, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ikiwa tumeyakosa, basi leo 28 na kesho tunaangalia mwezi 29, siku hizi hizi hapa mbili leo, jiwahi, kwa sababu ndio mwisho tena huko. La kwanza, yani katika hizi siku Sheikh Walid hizi zilizobaki unatoboa au unatoboa hizi hizi. Ilipo hadithi ya Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawataja watu kwamba utamuona mtu ameishi maisha yote baina yake yeye na pepo ni dhiraa moja tu, kati yake na pepo ni dhiraa moja. Fayasbiqu ilayhi alkitab, maandiko yanachukua nafasi yake. Fayamal bi'amali ahli an-nari fayudkhilha. Sallu ala al-habibi Muhammad.
anakuja kufanya jambo moja tu, jambo moja tu katika mambo ya watu wa motoni anaingia. Wakati ilikuwa keshaisogelea pepo, tofauti yake yeye na pepo na kinyume chake. Mtu anafanya mambo katika mambo ya maasi mpaka inabaki baina ya yeye na kuingia motoni dhiraa moja. Mungu anampiga kofi, fayaamalu bi'amal ahli aljanna fayadkhul. Sallu ala alhabibi Muhammad. Usimkatie mtu tamaa. Tamaa, ah, kibaka huyo, mlevi huyo, mzinzi huyo, mwanga huyo, hujui mwisho wake. Ndio maana wakati wote tunaambiwa ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatima. Wewe usione ule mwimbo hauna maana. Mekaa tu. Nini wanaimba imba? Ujui nini hawaimbi? Wanaomba hili. Washasoma Qur'ani, washasomesha, washajenga misikiti, washafanya kila kitu. Lakini tumalize hivi hivi ya Rabb. Ya Allahu biha. Ya Allahu biha. Atarifu adhamiri narudi wapi katika ya Allahu biha? Yani bila ilaha illa Allah. Ya Allahu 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 bi husnil khatima. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna ala rasul Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Takwa ni mambo hayo manne. Tujitizame. La kwanza, nisikize vizuri. Al-khawfu min al-jalil. Al-khawfu kumuogopa kweli Mungu. Tizama hapa. Na utajuaje unamuogopa Mwenyezi Mungu? Kuna kitu kinaitwa wajal kwa lugha ya Kiarabu. Al-wajib, al-wajal. Sijui nielezeje hii. Al-wajal. Mungu anahitaja katika Qur'ani kule. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sadaqallahu al-azim. Innamal mu'minun, waumini wa kweli. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Utajuaje waumini wa kweli hawa wenye takwa? Alladhina ni wale ambao idha dhukira Allah, wakati wote anapotajwa Mungu mbele yao, wajilat kulubu, nyoyo zao zinapata wajal, zinapata, yani kuna sisimko fulani la hisia unalipata. Wa idha tuliyat alayhim ayatu, na zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu kama hapa, kila ikisomwa zaadatuhum imana, imani yao inazidi kutopa kupanda. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Amin ya Rabb. Huwa na mifano yangu mimi, wengine hupenda kucheka, lakini lazima ni utoe mfano huo ili upate kujichunguza. Wajal na yu al-khawfu min al-jalil, yani kuanzia leo ukisikia jina la Mungu uhisi kitu likubadilishe mazingira. Likubadilishe mazingira. Mazingira. Kwa mfano, wakati wa magharibi jamaa, bado natoa mfano tu. Unasikia unatembea barabarani unakwenda Keko au unakwenda Buguruni, unakwenda Ilala. Goal mazing, lengo lako kwenda wapi? Huko unapokwenda. Kisha nyuma unasikia mtu anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, ugeuke urudi huko. Inapotoka hiyo ndio wajal. Ukisema tu mtaswali huko huko hujapata wajal. Oh, imeeleweka. Unakwenda huku, ile Allahu Akbar, Allahu Akbar inatokea huku. Kama una gari unashindiketa unakwenda, inakuvuta kule. Usipofanya hivyo wajali huna. Ndio kipimo chake. Unakula Allahu Akbar, Allahu Akbar, hata kama tonge liko hapo na unajibu Allahu Akbar, Allahu Akbar, kisha unanawa, msa nitakula baadaye, wacha nikaswali. Ndio wajali.
Kwa mfano zaidi, wote tumesoma hapa sisi, eh? Wakati tuko primary mpaka kuanzia darasa la kwanza mpaka mfano mimi mwenzenu nimesoma hapo Uhuru Mchanganyiko. Na ndio maana Shakabasi anakuambia huyu kakuwa umu. Umemsikia sema? Maana yake ilikuwa mimi nikitoka shule nafikia hapa. Msikiti ule wa zamani sio huu. Nafikia hapa. Nikilelewa na kina Shaka Khatib. Nani tulikuwa katibu wetu? Sirat Khatib. Sirat Khatib. Akinipokea na kaka zangu akina Sheikh Mustafa kaka Khairi akina Khairi Maulidi Allahu Akbar wengine wako mbele akhera nakaa humu mpaka usiku ndio babangu ananichukua nimekuwa humu ndio maana kwa sababu nilikuwa nasoma hapo mitaa yote hii naijua sasa turudi kule shule kuna kipindi walimu wanakuwa hawapo madarasani wanakuwa hawapo mnabaki nyie wenyewe sasa hali ya pale unaionaje kila mmoja na zogo tu huyu anazungumza habari ya mpira huyu habari ya sinema wakati ule watu walikuwa na sinema Amita Bachchan Hema Malini Sarmila Tagore sasa zinaanza story pale jana mbona ile Sholai zogo kweli kweli sasa cha ajabu pale mpaka yule ambaye jana akwenda sinema anasikia hapo hapo na anaanza kuhadithi hapo hapo. Zogo. Kisha anatokea mtoto mmoja hivi, mtukutu, anasema, "Mwalimu huyo." Inakuwaje pale? Kime. Kile kime. Ndio wajali yenyewe. Sallu ala nabi. Allah. Umeleta mifano halisia. Au kama kuna mwalimu, sisi kuna mwalimu pale mnoko. Alikuwa anaitwa Mwakatobe. Sasa anasema Mwakatobe ndo waje innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum hicho kitu Mungu ameileta saumu la'allakum ili cha kwanza tukipate hiki hata kama unataka kufanya jambo baya kisha mtu anakuambia eh bwana muogope Mungu bwana naam muogope Mungu ndugu yangu unaacha kile kinazaliwa na swaumu. Ukisema mimi nafanya tu. Mimi nafanya tu. Hujafunga. Sina ileweka vizuri. Sana. Si lecture hii. Kule mmoja kurudi katika hadithi. Kuna mtu alisema mimi wale watu watatu siyo wanne walioingia kwenye pango kisha wakajajiwe kubwa likaziba mlango. Mnakumbuka habari zake? Kila mmoja akatawasal kwa alichoki kifanya kisha jiwe likafunguka lile. Mmoja katika wale anahadithia wajali. Anahadithia wajali kwamba mimi iko siku niliingia na binti wa ammi yangu chumbani, nilikuwa namtafuta siku nyingi, siku ile akampata tabu, alipokuja kwangu nikamwambia nipe nikupe, maskini akakubali, nilipoingia ndani kila kitu nimefunga milango, taa nimezima, nataka kuanza, nikamwambia ya Abdallah itaqillah. Ya Abdallah taa zikazimika. Mnajua hadithi? Sio tena itakila nini wewe ndo hawa hujafunga. Hayo ndo maisha tunatakiwa tuwe nayo baada ya Ramadhani. Kwa sababu Ramadhani imetufundisha hivyo. Umeamka asubuhi pesa unazo. Unaweza kula, unaweza kunywa, unaweza kufanya chochote lakini ulikuwa na wajal maji umeyapita, juisi umeipita, ubwabwa ukula, mkeo ukumgusa. Kwa wajali uliokuwa nayo. Sisi naeleweka vizuri. Sana. Mpaka magharibi. Hiki cha kwanza. Kutiba alaikum usiyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Cha pili. Al-amalu bitanzili. Tizama. Al-amalu bitanzili. Bitanzili. Kuishi kwa mujibu na kanuni na sheria ya kitabu na sunna. Yani ikiwa hicho pia hujakipata, hujajifundisha katika maisha ya Ramadhani, basi na uko nje basi. Huna usitafute. Ramadhani usitafute hapa wala uko kwa Mungu kwenda usikute. Mmoja katika mashaka zangu ameniambia kila ibada aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ianze kukunufaisha hapa.
Ukiona hapa haijakupa basi na huko haipo. Kwa mfano, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Swala inakataza maovu na machafu. Ikiwa unaswali maovu bado yapo na machafu yapo, manake hata akhira usitafute swala hiyo. Weka benchi tu. Kaa benchi tu. Bwana mimi watu wanagawiwa sababu za swala, waambie mimi nikaenda kule sina yangu. Kwa sababu swala haikuwa nilipa duniani, na swaumu ikulipe. Hiyo takwa. Kwa hiyo cha pili, uishi kwa mujibu wa kanuni na sheria na maelekezo na hidayah za Qur'an. Mathalan, unatoka asubuhi ushapanga mipango yako kwamba leo nitafanya 1 2 3 4 5 6 7, saa nyingine wewe na rafiki zako mmepanga tukutane pahala fulani tukalifanya jambo, basi kabla hujaondoka nyumbani kuliendea hilo ulolipanga kufanya siku hiyo insha Allah, kwanza muulize Mungu kwenye kitabu chake ile mipango imekaaje kwa mujibu wa Qur'an. Ile mipango imekaaje kwa mujibu wa sunna. Kwa sababu hakuna ambacho hakijaelezwa, hakipo. Mafaratna fil kitabi min shay'in. Biashara imeelezwa, kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kasema wazi, innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Halali iko wazi, haramu iko wazi. Kati ya halali na haramu ndio kuna mambo yenye kutatiza tatiza, watu wengi hawayajui. Mtume pia akatoa njia, hayo mambo yenye kukutatiza yaepuke. Ya, kwa sababu ukiaepuka, Mtume anasema utakuwa umejiweka mbali na umechunga heshima yako na daraja yako kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu. Naam, naam. Ukiaingia yenye kukutatiza tatiza, basi waka afil haram. Akaleta mfano, karra'i yar'a haula alhima yushaku an yartafi. Sawa sawa na mchungaji anayechunga wanyama wake karibu na mipaka ya shamba la watu. Yule manake wakati wote wale wadudu wataingia kule. Ni sawa sawa na yule mtu ambaye anaingia katika mambo yenye kututatiza tatiza. Hapo nataka nipaseme kidogo. Unaweza kupigiwa simu, bwana, manake mashehe mnatutatiza. Ukiona unatatizika, liache hilo jambo. Kwako ishakuwa shubha. Mmenielewa vizuri? Hichi kitu halali haramu, acha. Usikifanye. Kwa sababu ishakuwa nini? Shubha, tatizo hilo. Lifuatilie mpaka liwe kwa wewe limeeleweka vizuri ndio ulifanya. Kwa nini? Wala takfu ma laysa lakabihi ilmu. Inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Cha pili, lazima tuishi kwa mujibu wa nini? Na hapa ndio inapothibiti kauli ya mufti mzee wetu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali bwana hafidhahullah, pale aliposema jitambue, badilika, wacha mazoea. Manake jitambue wewe ni Muislamu, badilika, badilisha maisha yako, wacha mazoea, acha kuishi sabahlala, ishi kwa mujibu wa Qur'ani. Msalimu Mtume Muhammad. Nirudie tena, manake jitambue wewe ni Muislamu, badilika, badilisha mfumo wa maisha yako. Niishi vipi? Wacha mazoea, usiishi kimazoea mazoea, ishi kwa mujibu wa Qur'ani. Iulize Qur'ani, mimi nataka kwenda kuweka pesa pahala fulani, hii Qur'ani inasemaje? Inakupa majibu kama unavyoiuliza Google. Una click inakwambia hicho fanya, una click inakwambia hicho acha. Sisi Qur'ani, Qur'ani hiyo ndio inavyotueleza swaumu zetu inataka tufikisha. Cha tatu kigumu hicho, cha tatu, wal qana'atu bil qalil, kutosheka na kichache ili mradi tu ni halali yako. Oh mashallah. Hapa watu wengi tunafeli. Mpaka mashehe. Hapo paeleze vizuri shekhe. Kwa sababu pamekaa vizuri hapo. Wal qana'atu bil qalili, kutosheka na halali japokuwa ni kichache. Kwa mfano, mtu anakupa, bwana simu yangu hii nenda kaniuzie Kariakoo. Na hapa naongea na watu wa Kariakoo, Mko wengi naona sura zenu. Kaiuze hii simu.
elfu stini. Elfu? Na vile useni na kuona. Jiko hili. Nenda kaliuze. Laki tatu. Simu kayuze. Elfu stini. Ala sabili limisali. Ndani elfu stini ukishauza, nilete mimi elfu hamsini, kumi yako. Hivi katika kumi na hamsini, ipi kubwa? Hamsini. Yako wewe hapa ngapi? Iyo ndogo. Ambayo ni ngapi? Peleka hamsini ya watu, kumi halali yako kula. Huku unafurahi kabisa. Usianze tena kuipigia hesabu ile hamsini ile. Unaenda. Unauza hamsini. Saingine unauza zaidi ya hamsini. Stini, unauza thamanini, unauza laki. Kisha zote unachukua wewe, ukianza kumuona mwenyewe, bwana Kariakoo bwana, kuna vibaka. Nimeuza vizuri. Wamepita nazo. Wewe hujafunga. Yaani hiyo nakwambia maisha baada ya sijui mnanielewa vizuri. Sio ndani ya Ramadhani. Maisha baada ya Ramadhani. Uje na tabia hiyo. Unapeleka hamsini za watu, unachukua kumi yako nje ya Ramadhani. Ndio maana maswahaba anakuambia walikuwa wakiiaga Ramadhani miezi sita. Walikuwa wakifanya mambo hayo nje ya Ramadhani. Mtu anachukua kidogo chake, kikubwa ambacho sio chake anapeleka. Ebwana, hii hela wewe ndio imamu wetu msikitini, ikanue umeme. Ikanue wa nyumbani. Usende kuitia tumboni imamu. Shekhe, hii mwezi wa Ramadhani, hawa hapa wanaswalisha tarawe, vijana wako hawa, hii hapa milioni tano. Milioni? Tano. Nenda kawagawie kadha, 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 kadha. Na hizi zobaki, zako, shekhe, kawape. Maimamu mpo, eh? Nasema hapo pagumu hapo. Simama imamu kidogo watu wakoni, simama, simama, katikati ya darasa. Huyu imamu wa msikiti wa Sijenga usawa. Upo, eh? Na msikiti wako Masjid al-Fathi, imamu mkuu. Upo, eh? Umeelewa yeye? Haya. Sheikh endelea bwana. Na Sheikh baba anakusikia hapo. Pagumu sana hapo. Wal qana'atu. Nasema hiyo nje ya mimi unazungumzia maisha baada ya Ramadhani ikufikishe hapo, ikukanye. Allahu Akbar. Takbir. Kwa sababu kipengele hicho ndo kinachowatia watu katika fungu la unafiki. Ayatul munafiki thalatha. Kwanza idha hadatha, alama za mnafiki ni tatu. Ya kwanza akiongea, pili wa idha waada, akiahidi hatimizi, tatu wa idha atumina, khana, akiaminiwa, mnafiki. Ramadhani ikitoka uwe muaminifu, unakula chako ili mradi ni chako cha halali. Naam. Ukipiga hesabu, hii haitoshi. Unafanya kazi, mshahara wako unapata laki ngapi kwa mwezi? Laki tatu. Tosheka na hiyo. Isiwe tena unatafuta njia, maadamu wewe ni askari unalipwa kwa mwezi laki tatu ndio halali yako kutokana na jasho lako. Unaanza miundombinu sasa ya kula rushwa. Na kula riba. Ili mradi ujazie katika ile. Ukatazwi kujazia, lakini jazia kwa halali. Ikiwa na maisha hayo unayaishi baada ya Ramadhani, itakuwa wewe umeelewa Ramadhani lengo lako nini, na wewe umepata thawabu za Ramadhani hii. Hapa kulipo hapa, unalipwa baada ya Ramadhani huko. Salie mpio Muhammad. Ngumu kidogo, ngumu kidogo. Kuna watu umu wameachiwa majumba umu, wakupangisha. Mwenyewe yuko Ulaya, anataka kodi kiasi kadha. Yeye anageuza. Alafu kafunga, tunaye kafunga. Wewe hujafunga. Yaani ndio Mungu hataki kabisa. Tizameni, man lam yada qawla zur. Man lam yada qawla zur. Yule ambaye hajaacha uongo baada ya swaumu, wal amala bi, na kuutumia uongo baada ya swaumu, falaisa lillahi haja,
Mungu hakuhitaji kwa mtu huyu fi ayada ataamahu wa sharabahu fi ramadhan. Mungu hakuhitaji kuwa chakula kwake na maji yake ndani ya Ramadhani. Angekula tu kwa sababu Ramadhani haikumkataza uongo. Unatoka katika Ramadhani alafu muongo. Unatoka katika Ramadhani siku 30 kisha una uswali. Na kabisa. Uswali. Humuogopi Mungu. Unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar na umefunga, unaendelea na mambo yako. Hujaielewa Ramadhani. Maswahaba ambao ndio kio chetu. Eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuhusu na maswahaba. Ashabi kanujumi fa ayyuhum muqtadaitum muhtadaim. Yoyote mtakayemfuata mmeongoka. Wote walikuwa wanapokea Ramadhani miezi 6, wanaiaga Ramadhani. Manake wakiishi hawana tofauti nje na ndani ya Ramadhani, waliishi hivyo. La mwisho kabisa katika hayo manne. La mwisho walistidadu liyaumir rahil. Kujiandaa na safari ya kuondoka duniani. Yani saumu ikufikishe kukupanga kwamba muda mfupi utakufa. Kwa hiyo unajipanga. Unajiandaa na kifo. Kujiandaa na kifo sio kama hivyo wanavyofanya wengi. Ananua ubao wake mwenyewe, ananua maji ya kumoshea, tena ya zamzam, ananua sanda yake, kisha anaandika fulani sijui nini nini, alafu nikazikwe kwetu Kisiju, ndio nimejiandaa. Haswali huyo, afungi huyo, afanye chochote. Kujiandaa kwa kufa ni ile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharibun au abilusan. Yani unaishi hapa duniani pasi na kujishaua. Unaishi kwa mujibu wa mipango ya Allah. Unayakusanya haya matatu yote ya mwanzo, unayatia katika maisha yako ya kila siku, ndio itakuwa wewe umeelewa na unaishi maisha mazuri kabisa baada ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Ramadhani hii, azikubali saumu zetu, akubali visimamo vyetu vya usiku na istighfar zetu. Mwenyezi Mungu atukubalie, atusamee kunguao zetu na mule mote tulipokosea kosea, ajue kwamba waja wake sisi ni madhaifu, basi atutie nguvu katika hilo, atusamee sisi na ndugu zetu wote, hata wale waliotangulia mbele ya haki. Wa ma alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alafu minkum. Asante sana shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid. Kuna maswali kidogo mawili matatu. Kuna mtu ameuliza swali kwamba je, Sheikh, mimi na mke wangu watusemeshani, huyu ni mwanamume mwanamke kwenye YouTube. Dume hilo. Anasema bwana mimi atusemeshani lakini tunafunga Ramadhani nyumba moja. Ananipikia futari kila kitu na kila mtu anaenda kutafuta uchochoro. Wako hapo live sasa hivi. Uchochoro wa kufuturia. Atusemeshani kila anapika atokemaza anaweka mabakuli ya ubwabwa na uji anakwenda zake. Je, tuko katika hali gani? Ndio hayo tunayosema. Na anasema hivi hiki kipindi anakitazama sasa hivi kimweza kishakimbilia jikoni. Ndio hayo tunayosema. Ndio hayo tunayosema. Mimi siangalii kwa nini hawasemeshani. Ninachoangalia tu wamemwelaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itokee tu wamekufa katika hali hiyo. Alafu basi mume na mke. Mume na mke hawasemi. Mume na mke hawasemi. Mmefanyana nini? Hapo mimi naona mwenye matatizo mume. Ah, kwa nini Sheikh Walid? Ehe. Ndio aliotajwa katika Qur'ani, amsik alaika zaujaka. Amsik alaika zaujaka. Mshike mzuie mkeo. Kivipi? Mafuhumu yake. Yeye ndio anze kuomba msamaha. Hata kama hajakosea. Yeye ndio anze kuomba msamaha tu. Mume. Sio mke. Sio mke. Sivyo wanavyofikiria watu. Watu wanafikiria ndio mke tena aje hapo mume wangu. Kakosea ndio bwana mke wangu. Yameisha. Amsik alaika. Mashaallah. Na ndio inatajwa kule katika alivooa huyo kaambiwa hivi. Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bi maruf au tasrihin bi ihsan. Bi ihsani tunakuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu juu ya kumzuia mkeo kwa wema
na ikitokea kumuacha katumia au tasrihin kama ilo lusema mtume katika Qur'ani wambie njooni umatiukuna wa usarihukuna sarahan jamila kwa natakiwa yeye mume azuia imsak Sheikh Abbas ni hilma au msamiati wa Kiarabu maana yake ni kukizuia kitu chenye silka na desturi ya kuchoropoka umeona hivi nilivyoshika hii mimi hii sio imsak mimi nimekabzi nimeshika imsak ingekuwa iko hai ule mshiko wangu wa uhai kama vile mtu anavyomkamata kuku au sungura au mbuzi akiwa kwa nini anamkamata hivi akili yake na nguvu zake na busara zake anamzuia yule mbuzi afanye basi na wewe mkeo umshike hivyo hivyo atakununia ataringaringa ndio raha yake mke kuringa kweli nini bwana nyinyi mnashindwa na ndoa zenu yeye kanuna wewe cheka cheka kuwa kama mimi mwezo mimi nikiona mtu kanuna naanza kusoma Qur'ani bismillahir rahmanir rahim alafu nasoma mimi kumtunza na mtunza yeye wewe usomi maisha ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi hivyo na wake zake kwa hiyo lakini mbaya zaidi sasa wako ndani ya Ramadhani swaumu moja katika sifa ya mwenye kuswaumu ni kusamehe ikiwa hamjasameheana katika mwezi wa Ramadhani mtasameheana lini nyie na ukiandama mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu wasamehe waja wote wenye madhambi yao ilal mushahid isipokuwa mtu mwenye shonde na mweziwe shonde unajua mwenye bifu yani ukiandama mwezi wa Ramadhani ule sameheane ni mapema kwa sababu usiposameheana unaenda na bifu bifu sasa na kila mmoja anafuturu kwake kwenye chumba chake tu beba mwenyego yake anaingia chumba hiki na mwingine uchochoroo wallahu aalam mume ndio mwenye makosa hapa yani tuseme ashuke chini aombe radhi mambo shuka tu shuka bwana we kwa hiyo tuache ubabe ushe Khalid shuka mpaka chini alafu unaanza kumtengeneza mkeo kwa lugha sasa ukinuna hayo makosa yake atajua anzisha maneno muongee anzisha maneno lugha kubwa hii mimi anzisha maneno ili upate kumuelekeza mke wangu mimi bwana hili jambo silitaki vizuri sawa nasali amna nafunga kidogo kuna sali muafilisi leo wajanja kuuliza maswali mtoro wote lekuisha leo mada mikaa hivi Sadi bwana kijana nataka kufunga kipindi Sheikh Walidi leo ndio siku mama yake mzazi anafuturisha watu kwa kawaida ilivyo kwa heshima ya uzazi atakiwi kuchelewa kwa sababu kuna wageni wa familia wageni wa ndugu siku ya mwezi 28 ni ada ya mama yake mzazi aliyomzaa kufuturisha watu kwa hiyo inshallah tutamaliza kipindi mapema ili tumpe fursa akawai kule kupata radhi za mama yake inshallah Fadi tafadhali mashuhuri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na swali kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji. Jina lako? Jina langu naitwa Habibu Muhammad Mringi. Kuna kipengele uliongelea kuhusiana na uaminifu. Mathalan labda mtu kakupa simu ukauze shilingi 60,000. Endelea. Sasa swali langu lipo kwamba nimepewa kweli ile simu nikauza 60,000. Lakini mimi nikauza zaidi ya 60,000. Cha juu kinaitwa. Nikampelekea ile ya 50,000 alafu kile cha juu chote nikabaki nacho. Swali langu je, kile nilichobaki nacho? Yali niambia 10,000 tu. Nimekuelewa. Hii nilobaki nayo nyingine nimezidisha ni yako inafaa. Haikatazwi itakapokuwa yule ame mention niletee 1,000 kadhaa haitokatazwa wewe kufanyaje kuzidisha ila kwa mambo haya akikwambia usiuze zaidi ya 60,000 usi
Hiyo ya kwanza. Akikukataza, nenda kauze 1,000 stini. Usiuze zaidi ya stini. Usiongeze. Sawa? Ya pili. Inaweza kwamba asikwambie. Usiuze zaidi ya 1,000. Lakini wewe akili yako sasa unataka kingi, ukauza zaidi ya, ikiwa utamchelewesha mwaka mzima unasubiri hicho cha juu, haifai. Imeeleweka vizuri? Na hii wanawe madalali wote. Madalali wote wanaanza kupanga wao bei za juu. Yule mtu anakaa na shida yake, nyumba itoki. Nyumba itoki, chumba kipangishwi. So na tunari yetu anasoma tu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mambo mangapi hayo? Mawili, Sheikh Habibu. Akikukataza usiongeze. La pili, inawezekana asikusongee, hajakukataza, lakini usimcheleweshe kwa kutaka hicho cha juu. Ukiwa unamchelewesha, mwenyewe ana shida yake, kimfaacho mtu chake. Wewe anasubiri tu useni, unatembea na birika hilo mpaka uze kwa lake unataka lako. Makosa. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Na sasa kwa tunaomba leo tuifanye dua kwa hudhuriaji wote wa darasa hili la ZBC tu hapa msikiti wa Mtono ambao tuko nao tokea mwanzo. Kuna watu hawajai kumisi hata siku moja. Hebu simameni kidogo. Mabwana hawa tokea mwanzo wa darasa mpaka unawaona mpaka siku ya 28 timu nzima hii. Bas kanchi natosha. Hawa mwanzo wa darasa hili mpaka 30. Mungu atakulipeni na huyu kijana. Haki yake, mache inasimame tu. Huyu analetwa na pikipiki. Ana uhitaji maalum wa miguu, lakini kuna pikipiki maalum mimi wanailipia kila siku. Anatoka Mchikichini inamleta na inamrudisha. Inshallah, pengine ndio ni kabuli zenyewe darasa. Sasa tuombe dua na wanaotutazama katika YouTube na duniani kote leo katika darasa ile ambayo hutulia leo dua yao. Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Tusome at si moja na Adam Nasharah moja tuwape. Ikisha inshallah tutafunga darasa letu. Kesho tutakuwa na mheshimiwa mufti wa Tanzania ikiwa atakuja kufunga darasa la Busati. Busati kesho linafungwa. Lakini ikiwa mwezi utakuwa haujaandama, tutamwomba mheshimiwa mufti tuendelee kukamilisha kwa darasa hili. Lakini yeye atakuja kesho inshallah kukalia Busati ili kwa ajili ya kulifunga. Sheikh, tuongoze kwa dua na dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فاقهنا وفاقه أهلنا وقربات لنا ربي وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزقني كل حلالا دائما مع الكتر انثى والذكر والصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس
hii sauti tulioitumia kuna ya Zanzibar ile na hii ya mwenyewe bwana mkubwa Sheikh Muhammad Ayub katunasoma pale shafunga darasa lake anafunga darasa na yumba hivi ndio maana tukamletea Sheikh Walid hii ni nagma kitumia Sheikh lake alomsomesha ili Sheikh ahudhurie hapa katika darasa Mwenyezi Mungu Allahumma anfa'na bi barakati watukufu Islam tunashukuru sana inshaallah kesho tutakutana katika ufungaji wa darasa letu la Busati la Mtoro Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshaallah asakuna mfungaji wa darasa hilo atakuwa ni mheshimiwa mufti wa Tanzania asante sana kutoka studio zetu tukiwa hapa mubashara live Masjid Mtoro kupitia Busati la Mtoro tutulie hivi sasa nawashukuru sana wapiga picha wetu bwana Hassan Nasibu na bwana Omar Shabani na bwana Daudi Mrepo na bila ya kuwasahau waandaji wetu bwana Alhaj Mwanga Juma Amir na bwana Faisal Qasim Ashadhili mtoto wa pale Kilwa samaki bila ya kuwasahau watangazaji wetu Mahir Ayubu Mjema Anko Akhlaq na ndugu yetu Jaafar Mponda mzee wa busara na muongozaji wetu bwana Salim Muhammad na msimamizi mkuu wetu chief director Alhaji Mahbub Alhaddad Sharif wa madua huyo na bila kumsahau ndugu wetu Awad Salim Bilkhair na ndugu yetu bwana Azizi Salum kaka yetu mlezi wa msikiti huu wa Mtoro ni mimi Abbas Ramadan Abbas mshika viatu vyenu nikikwambieni kuwa tutaonana kesho leo saa 2 baada ya ishaa mubashara kwa tarawih na kesho katika kufunga darsa la busati la mtoro nikikwambia kwamba ma'asalam wa ila liqa insha Allah.